Gospel TV, yo yo yo. Utakutana na watumishi Swahili Gospel TV, yo yo yo. Utakutana na waimbaji Swahili Gospel TV, yo yo yo. Utasikiliza neno Swahili Gospel TV, yo yo yo. Ni mahali pazuri Swahili Gospel TV, yo yo yo. Uwanja wa injili Swahili Gospel TV, yo yo yo. Afrika nzima. Mtazamaji wa Swahili Gospel TV, karibu sana katika exclusive interview na mtumishi wa Mungu Nabii Chandalo. Amependeza sana leo. Bwana Yesu asifiwe. Amina sana. Amina. Mimi kwa majina yangu kama nimependeza sana. Ndio hivi mimi. Kawaida yako. Ah, hii ndio kawaida yangu. Yaani wanaonijua mimi. Wanaonijua kwenye utumishi huu. Mimi niko hivi hivi. Ukiona mimi niko rafu. Naenda site. Asante sana. Mimi ni Margaret Michael, nikusihi tu mtazamaji wetu twende sote mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki. Leo tunataka tufahamu zaidi kwamba mchungaji Chandalo alianzia wapi? Ah, oh, okay okay. Mm-hmm. Oh, watangazaji. Labda watu wajifunue leo maana kuna watu wengi. Kwanza tuambie kwanza wewe ni mzaliwa wa wapi? Wewe ni tunakokwenda? Umetoka katika familia ya watu kwanza wangapi? Yes, kwanza nimshukuru Mungu. Yes, mimi ni mwenyeji wa Kigoma. Mwenyeji wa Kigoma. Yes, mkoa wa Kigoma. Nimezaliwa pale Kasuru. Yeah. Nimezaliwa pale Kasuru. Sio hivyo? Au kuna vingine? Upo katika, umetoka katika familia ya watoto wangapi? Ah, wewe okay, ni yes, mtoto wangapi? Nimetoka kwenye familia ya watoto watano. Mimi nikiwa first born. Yes. Na nyumbani kwenu labda wazazi wako ni wazazi wa aina gani? Kwa mfano baba, mama ni wazazi wa aina gani? Yes, kwanza wazazi wangu mimi wote kwa ujumla ni wazazi ambao ni wacha Mungu. Yes, pamoja kwamba mzee wangu mimi naye nizaa alipitia mafunzo ya kijeshi na ameitumikia Tanzania hii hapo nani science na teknolojia sima pajua karibu na makumbusho pale. Amefanya kazi karibia miaka kama miaka 20. Kafanya kazi pale, lakini yote kwa yote mimi nimshukuru kwamba katika familia ambayo mimi nimetokea, pia babu yangu mza mama ni askofu sasa anakimbilia miaka 90. Basi kwa mfumo wa FPST ukishatimiza miaka kadhaa hivi kama 70 na inabidi wa ustaafu, lakini amestaafu katika uzee mwema. Hapa amestaafu akiwa ameacha makanisa aliyofungua, makanisa 27. Amezunguka sana Tanzania. Hiyo 27 yani yale ambayo amefungua yeye, kama yeye anamweka mtu. Yaani kuna injili inapigwa, anapiga injili pale, na ameanza kumtumikia babu yangu mzaa mama akiwa na miaka, maana alikuwa ananiambia mwenyewe, maana huwa anaongea hata kwenye simu, akiwa na miaka 10 na 15. Ndio. Miaka 15 mpaka leo ananiambia, mjukuu wangu, katika watoto wangu wote ni wazaa, hakuna hata huyu mmoja anayemtumikia Mungu, lakini wewe mjukuu umerisi. Kamwambia sana sana babu yangu. Kwa maana hiyo unataka kutuambia kwamba utumishi upo kwenye damu. Yaani kama wanavyosema kwamba maji yanafuata mkondo. We, hujui? Maji yanafuata mkondo. Iko hivi. Ukiwa umezaliwa kwenye familia ya kijeshi na huyo baba, labda baba ndo mwanajeshi au mama mwanajeshi, amezaa watoto, lazima atatokea huyu mmoja. Ukiwa umezaliwa kwa wanasheria, atatokea mwanasheria hata mmoja. Ukiwa umezaliwa na mwalimu, atatokea mwalimu. Nimekuambia kwetu mzee alipitia jeshi. Umeelewa eh? Japo mimi sasa najitoa kwa sababu nimeshakuja kwenye huu utumishi, mimi najitoa, siwezi kusema nilikuwa nafanya kazi gani. Ila najitoa na nakuja huku kwenye utumishi. Unaona kama mfano kama mimi na wadogo zangu hao watatu. Watatu wote wako serikalini. Watatu wako serikalini. Wote. Sasa unaweza kupata picha kwamba kumbe kama baba alifanya kazi serikalini miaka kama 20. Unaona hapo kama maji yanafuata nini? Yanafuata mkondo. Kwa hiyo mamba anamzaa mamba, kenge anamzaa kenge, na mbwa anamzaa mbwa. Kwa hiyo maji huwa yanafuata mkondo. Kwa mfano kama mimi sikutaka kabisa kumtumikia Mungu, sikutaka, lakini kumbe mimi sijui kwamba kumbe wazazi wangu walionizaa, nilimuuliza babu, akasema kuna sadaka mama yako alitoa akiwa na mimba yako. Kuna sadaka alitoa, alisema kwamba Mungu mtoto huyu akupendeze, lakini ikikupendeza pia
uko mbele na kutumikia wewe. Na kweli mimi wadogo zangu wote wakipata shida yoyote, eh? Nikisema yoyote nazungumzia mpaka kifedha. Magonjwa. Kwa mfano kuna mwaka juzi kuna mdogo wangu mwanaye alipata shida, wanakaa Dodoma hapa, alipata shida ya macho. Ah, sasa kwa sababu mimi ni prophet. Simple like that. Simple. Nilimwambia fanya 1, 2, 3, baadaye nikatuma moto, nikatuma radi. Eh. Hey. Baada ya dakika 5 niambia bwana, wewe utakuwa mganga. Nikamwambia sio mganga. Mimi nina mganga yuko ndani yangu, anaitwa Jesus. Yes. Kwa mimi nimetokea kwenye familia ambayo sio ya kitajiri na sio ya kimaskini. Mimi siwezi kusema kwamba nimetokea kwenye familia ya maskini. Kabisa, ya maskini wale ombaomba kabisa. Hapana. Nimetokea kwenye familia ya kati. Maana baba alikuwa anafanya kazi serikalini hapo. Na kwa mara ya kwanza kabisa nakumbuka 2000 na kama sahau 2000 na tulikuja kutafuta chuo 2023 na mzee. Yes, mzee kwa mara ya kwanza kuja Dar es Salaam, mzee ndo alinileta, lakini nilikuja kwenye masomo. Kwa hiyo mimi siwezi kusema kwamba labda nilizaliwa na maskini. Hapana, mimi siwezi kudanganya. Unajua maskini ni wale ambao hata kula mlo mmoja mchana usiku wa wale, lakini mimi nimekuwa naona tunakula asubuhi, tunakula tena asubuhi tunakula ugali, mchana tunakula ubwabwa, usiku tena tunakula chakula. Yaani milo hii mitatu nimekuwa nikiona hivyo. Kwa kweli kuhusu wazazi wangu au familia yangu, wadogo zangu na mahali nilikotokea, siwezi kuwasema vibaya wazazi wangu. Hata kama walizaliwa huko vijijini au mikoani, lakini ni wazazi ambao kwa kweli walipambana na mpaka wanapambana. Nikikwambia tu kwamba mdogo wangu wa mwisho wa kike yuko pale serikalini pale ni mkurugenzi pale, maana yake unaweza kupata picha kwamba sisi kwa kweli hatuna njaa. Hata mimi sina njaa. Kabisa. Ah, mimi sina njaa. Kwa hiyo kinaangalia unaona mimi na njaa. Mimi sina njaa. Naona kabisa una njaa. Mimi kwa kweli nimshukuru Mungu kwa hili. Sina njaa ya kusema kwamba nataka kula nyama nishindwe. Nataka labda kuvaa vizuri nishindwe. Nataka labda kwenda Zanzibar nishindwe. Nataka labda kupanda ndege nishindwe. Hapana. Kwa maana hiyo nataka kutuambia kwamba utumishi una raha. Yaani ukimtumikia Mungu, kumtumikia Mungu kuna faida. Yes, kumtumikia Mungu kuna faida, lakini changamoto zipo. Changamoto gani? Changamoto ya kwanza. Changamoto ya kwanza kwa mtumishi. Huwezi kuitwa na Mungu leo ukatumika leo na jamii kakujua leo. Naelewa. Kwa sababu hata nyie mmekuja hapa kunihoji kwa sababu tayari mmeshaona nini? Nina kitu. Si kweli eh? Tukubaliane kwanza. Nina kitu, sina kitu? Una kitu. Nina kitu. Ndio maana mko hapa. Sasa huwezi kumtumikia Mungu tu, yaani huwezi tu kuibuka tu. Changamoto zipo. Changamoto ya kwanza nimesema. Changamoto ya pili. Kama hujaitwa na Mungu au umejiita, vita ni vingi sana. Kuna wachawi, kuna chuki, au mwingine unaweza kashanguka tengo na familia tu, kwa sababu unapoitwa na Mungu, Mungu anaweza kukuita. Kumbuka kama mimi, Mungu ameniita nikiwa najishughulisha na kazi zangu zingine. Kwa hiyo pale sasa unapokuwa unaacha kazi, kuna jamii, kuna ndugu wa pembeni wanaweza kukwambia umepotea, sijui nini, au nini, wewe tuendelea. Nakumbuka kabisa kuna watu waliwahi kuniambia, umeacha kazi. Umeacha kazi uliyokuwa umeipata kwa shida ya hela nyingi, unaenda kumtumikia Mungu. Angalia watumishi wa Mungu walivyopauka, walivyokuwa wabaya, wamekonda, wameisha, hata kuvaa vizuri hawavai. Sasa angalia. Mimi sio leo navaa vizuri. Yaani kwanza wewe ambaye unanifuatilia kwenye kipindi cha Swahili Gospel TV, unajua ninachokiongea mimi. Na ilikuwaje pengine ulipokuwa unaacha kazi na kuingia kwenye huduma, ni changamoto gani haswa kubwa ambayo umewahi kuipata ambayo pengine ilitaka kukurudisha nyuma lakini ukapewa nguvu na Mungu ukasonga mbele? Kwanza kabisa mimi ni mshukuru Mungu. Wakati mimi naingia kwenye mambo ya huduma, wakati mimi naingia kwenye mambo ya huduma, kwanza mimi... Na ni kazi gani pengine ambayo uliacha? Nilikuwa nafanya biashara. Nilikuwa nafanya biashara pale Mwenge. Nilikuwa na duka la vipodozi, lakini pia nilikuwa na dili na viatu. Pia nimeuza sana viatu pale Mwenge, viatu sana. Hivi viatu vya wanawake. Najua namba zao wote, mrefu, mfupi. Yaani ile biashara ya viatu nimeifanya sana. Na tulikuwa tunachukulia mzigo pale Kenya pale. Kenya, lakini pia nilikuwa nikiamka saa 10 au saa 9 naenda pale na Karume.
kupointi. Unajua kuna watu ambao wakiniona hivi wanafikiri labda mimi sijafanya kazi. Mimi nimefanya kazi nyingi sana. Mimi nimefanya kazi kama mpishi pia hotelini, Konduchi. Mimi nikikupikia chakula hapo utachanganyikiwa. Naweza nikapika njegere bila maji. Njegere bila maji. Inaiva. Nimesoma sasa. Uje nikufundishe unapikaje njegere bila maji. Naweza nikakupikia pizza, baga. Kuna vyakula ambavyo nikitaja majina yao hapa hamjaya hata kuvisikia. Hivi vyakula vinapatikana Ramada, Serena na hizo hoteli za 5 star. Kwa hiyo mimi nikikwambia kwamba mimi ni mtu aina gani? Achia mbali ya upishi. Pia nimefanya mambo ya setup. Nani? Yes, nani waiter. Kusevu, yani kusevu. Nimesevu sana. Nimekutana, nakumbuka kipindi hicho Konduchi pale nimekutana na Mkapa, nimekutana na Kikwete. Sema tu mimi sio mtu wa kupiga piga picha bila na viongozi, lakini nimekutana na viongozi. Sio tu viongozi wa kidini, viongozi wa serikali nakutana nao sana. Na nawaheshimu sana na nawaombea sana. Kwa hiyo nikianza kusema mimi nimepitia vitu gani, ni vingi. Hapo hapo mimi nime drive sana viongozi. Kwenye changamoto sasa ni ipi ambayo kubwa unaikumbuka unasema kwa hiyo nilipita lakini Mungu alinisaidia nikapita nikavuka salama. Sasa nakumbuka nakumbuka kabisa mara ya mwisho nilikuwa namuendesha mama mmoja wa mheshimiwa fulani siwezi kumtaja serikalini. Nilikuwa namfuata kwake na gari. Ilikuwa gari ndogo nampeleka kazini na nilikuwa namtoa nani? Nilikuwa namtoa kule kama naenda Wazo. Nampeleka nani posta kila siku kasoro Jumamosi na Jumapili. Kuna kipi? Yani ile ndio changamoto nilikuwa naona. Changamoto unajua ikoje? Kuamka. Yaani muda wa kuamka ule kumfuata na kumpeleka. Na unaona nikimpeleka namsubiria. Mpaka nikawa nasema kweli yani mimi kweli tunaamka saa 10 na yani naamka usiku muda ni mdogo. Saa zingine sasa ukikupigia simu hata kama ni Jumamosi kwa mfano. Uwezi kusema uendi sana kulipa. Alafu mimi nilikuwa nalipa kwa siku. Haya, hiyo ni changamoto ya kazini. Yes. Sasa nataka umwambie mtazamaji changamoto ambayo uliipata baada ya kuacha kazi sasa unaingia kwenye huduma, ni kuna changamoto gani ambayo umewahi kukutana nayo mwanzoni pale? Tunajua umeacha kazi sasa na umeingia kwenye huduma, na huduma haiwezi ukaingia tu moja kwa moja. 2016 sitakuja kusahau kwenye utumishi na mwaka jana tunaanza 2016. 2016 nilipata kiwanja pale Loliondo. Nilipata kiwanja pale Loliondo cha wapendwa ambao niliwahudumia wazee fulani, na huyu mzee siwezi kumtaja jina lake, yuko hapa hapa Tanzania na alikuwa ametumikia serikali hii zaidi ya miaka 40 na alikuwa barozi, amekuwa barozi Marekani wapi. Sasa tulivyokutana akanipenda, akasema mwanangu, mimi naomba nikusupport, nikushike mkono. 2000 ngapi? 2006. Ili watu wajue kwamba mimi ni mtumishi wa muda mrefu. Nimeanza huduma, yani nimeanza kumfuata Mungu rasmi kabisa 2009. Lakini angalia 2016 nakuja kufungua huduma kama mimi sasa. Lakini nimeshapita kwenye mikono ya maskofu, nini, watumishi mbalimbali. Nimeshapita kwao. Sasa 2016 nilipofungua ile huduma. Nilikuwa na miaka kama 4 ndo niko kwenye ndoa. Miaka 4 kama niko kwenye ndoa. Pale ndio kulikuwa na changamoto. Changamoto zilikuwa sehemu hizi. Changamoto ya mwanamke ananivuruga, anaambia umeingia kwenye huduma huko hakuna hela, endelea na kazi zako. Unacheki hapo ngani kaa vizuri. Yaani ilikuwa patashika nguo kuchanika. Yaani unaenda kupiga kazi. Unarudi. Hakuna chochote. Una buku mbili mfukoni. Namwambia mama, 2000 hii hapa. Mwafu mwanamke anakuambia, "Hii 2000 haitoshi." Na kweli haitoshi. Mwanamke alikuwa anaongea. Eh, mpaka nikakonda. Sasa hiyo ni changamoto ya kifamilia. Hata sinaongea ukweli kwa na hatufichi. Hatufichi na kama huyu mwanamke siku nyingine tawaambia ni upi? Nawaambia. Mimi huwa nafunguka tu. Sasa upande wa huduma sasa. Nikawa nimesafiri kwenda hiyo 2016 kuja 2017. Nikawa nimeenda kuhubiri nani Tabora. Baadaye nikapigiwa simu na washirika kaniambia, baba, kuna mchungaji amekuja hapa. Niko kwenye mkutano hapo. Kuna mchungaji amekuja hapa na ameletwa na mtu fulani. Alafu mtu aliyemleta ni mtu ambaye nimempaka mafuta mimi.
kuwa msaidizi wangu mimi, tena alikuwa wa kike. Alikuwa mwanamke ambaye amenizidi mimi umri, nilimpenda, nikasema tufanye huduma wote, wewe utakuwa msaidizi wangu, tulia hapo. Nikakuta kuna mchungaji mwingine yuko pale. Hapo ndo niliona yani maji yako huko. Nikasema Mungu, vita gani, changamoto hii? Simoni, mpaka nikaingia kwenye kumkosea Mungu kwamba bora ningebaki kule kule kazini. Bora nisingeacha kazi zangu eti kwa sababu ya Mungu. Niliteseka sana. Baadaye nikawaambia mimi ndio nimefungua huduma hapa. Na nyie eti afu kibaza yule mchungaji alikuwa ni mtu wa Singida. Anaambia wewe kama ulivyopewa hapa kiwanja na mimi ndio nilivyopewa. Yaani nilichukia. Nilichukia. Sasa nilichokifanya mimi kwa sababu mimi na Mungu. Nilichokifanya. Nilimwambia sasa kama mimi nafanya ibada ndani, wewe unafanyia nje. Haya ni maisha gani? Lakini hiyo nimeenda nayo, nimeenda nayo mpaka 2019. Wale wenye kiwanja wale. Kwa sababu mimi nafanyia ndani, alafu na wengine wanafanyia pembeni. Yaani kama mimi nafanyia hapa, alafu nao wanafanyia hapo. Kiwanja kimoja. Tuko kwenye kiwanja kimoja. Nikaona hapana. Nikamwambia yule mwenye wale wazee wenye kiwanja, nikamwambia jamani, kwa kweli mimi ni mtumishi wa Mungu, lakini hapa tulipofikia ni pabaya. Mimi niombeni tu huyu mchungaji ambaye mnaona mmempa kibali aendelee, ngoja mimi nikachukue vitambulisho vyangu kule na barua na taarifa zangu serikali za mitaa, niwaambie jamani mimi pale sipo tena. Basi nikafanya hivyo, nikaingia kwenye maombi. Mungu akaniambia, mwanangu, sitakuacha, sitakufungukia. Nikashika lile neno la kitabu cha Isaya sura ile ya 41 mstari wa 10 mpaka 13 kwamba mwanangu usiogope. Hiyo ndo changamoto ambayo mimi siwezi kuisahau kwenye maisha yangu. Kumbuka kwamba kanisa walikuwa wananilipia kodi. Wale washirika wananilipia kodi, umeelewa? Kwa sababu unapokuwa uko sehemu unahudumia watu, maanake ili usichanganye vitu, hata kama unaweza kufanya vitu vingine, inabidi wewe ubezi kuwaombea, kuwahudumia na kuwasikiliza shida zao. Sisi viongozi wa dini hatuna tofauti na viongozi wa serikali. Tofauti wetu, wale wanadili mwilini, sisi tunadili rohoni. Yes, ndio maana mambo yakiwashinda kule wanakuja kwetu. Kwa hiyo mimi, hiyo ndio changamoto ya kwanza, first of all, changamoto ya kwanza ambayo iliniumiza mpaka sasa ile huduma. Unajua nabii ni mtu mbaya sana. Unajua niliwaambiaje? Niliwaambia kama mimi ndo nilianzisha huduma hapa. Tutaona kama itaenda. Mpaka leo haijaenda. Haijaenda mpaka leo, huduma ile imekufa. Usicheze na nabii. Usicheze na mpako mafuta. Kwa sababu yule mtumishi wa Mungu aliyeletwa pale, walimleta kwa hila. Baada ya kuona labda mimi nimeenda kuhubiri au wivu na kingine, yule msaidizi wangu yule, nafikiri vile ambavyo alikuwa anaona watu wanatoa mafungo ya 10 sadaka, aliingia kwenye nini? Aliingia kwenye wivu, kwenye tamaa. Lakini mimi nilimpenda kutoka moyoni mwangu, lakini nimeshamsamehe. Sawa, na ni kitu gani? Nimeshamsamehe, sasa nitaje jina lake, lakini nimeshamsamehe. Unajua mimi sio mtu wa chuki, sio mtu wa vita, sio mtu wa visasi. Lakini nikikumbuka huwa naumia sana, kwa sababu manake ile huduma, nakumbuka ile huduma yalinunua mabati na nguzo za vyuma, tuko tayari tuhamishe sasa, tusimike, tujenge hema kubwa, vyote vile. Yaani hakuna kitu ambacho nilichukua hata kimoja. Mimi niliondoka na madhabahu yangu tu, niliacha pale, niliwaachia na nikawaambia mimi Mungu hataniacha. Na kweli Mungu hajaniacha. Hakika Mungu hajakuacha, anakupigania na bado anakupenda. Na ukiulizwa leo hii kwamba utumishi, tangu umeanza utumishi, ni kitu gani ambacho Mungu amekifanya kwako, au ni kitu gani ambacho unakiona kwako unakifurahia, unafurahia utumishi wako? Yaani kwanza mimi nimshukuru Mungu. Ya niko na labda niweke tu wazi, maana kuna watu wengine ni wakina Tomaso. Niko namalizia nyumba yangu somewhere. Ndio. Niko namalizia nyumba yangu somewhere. Yaani ili namshukuru Mungu kwa kweli. Niko namalizia nyumba somewhere na mwakani itakuwa kwangu. Yaani hii nakwambia Mtanzania, mshikilie sana Mungu. Yaani hiyo tu, hivyo tu nimeongea, lakini pia nina kiwanja Kigamboni ambapo na viwanja kama viwili.
sitaki niongee, yani sitaki niongee vitu ambavyo Mungu ananipa, lakini kwa ufupi tu kwamba mimi kweli nasema ule ukweli mbele za Mungu wangu, baba yangu, kwa kweli umenibariki, umenibariki, siwezi kujuta, siwezi kujuta kumtumikia Mungu, siwezi kujuta. Unajua kwa nini siwezi kujuta? Nilifungua huduma pale, unaona hapa tulipo, hapa hapa tulipo, hapa tulipo, tukitoka hapa nitaomba mwende mchukue clip hata hata sekunde. Swahili Gospel TV, yo yo yo, utakutana na watumishi. Swahili Gospel TV, yo yo yo, utakutana na waimbaji. Swahili Gospel TV, yo yo yo, utasikiliza neno. Swahili Gospel TV, yo yo yo, ni mahali pazuri. Swahili Gospel TV, yo yo yo, uwanja wa injili. Swahili Gospel TV, yo yo yo, Afrika nzima.